Read after me. Fuatisha kusoma. De pa ta. De pata. Give to a. Give to a. List of irregular verbs, part 28. Orodha ya vitenzi visivyo vya kawaida, sehemu ya 28. Present tense. Wakati uliopo. Past tense. Wakati uliopita. Past participle tense. Wakati uliopita timilifu. Get pata. Get pata. Got alipata. Got alipata. Gotten amepata. Gotten amepata. Give to a. Give to a. Gave alitoa. Gave alitoa. Given ametoa. Given ametoa. Kwa kujifunza Kiingereza kwa utaratibu, hii ndiyo channel yako. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kabisa unafungua video hii na unakutana na somo hili, usihangaike. Wewe nenda moja kwa moja mwishoni kabisa mwa video hii, angalia kwa juu hapo, utakuta kapicha kameandikwa irregular verbs. Bonyeza hako kapicha. Utaanza kusoma kuanzia somo la kwanza kabisa linalohusiana na vitenzi visivyo vya kawaida. Tenga kamuda, tafuta kalamu na daftari, andika notes ili hata unapokuwa hauko online basi unakuwa unajikumbusha kwenye daftari. Kwa kufanya hivyo utaona Kiingereza kinakuja chenyewe taratibu. Usisahau kuwashirikisha wengine.